yao, na ndivyo ukaona wakati wa ukame, wakati wa kiangazi, na wakati watu wamekosa ajira, wamepiga marufuku mambo ya subsidies ya chakula. Ile pesa ingefanya bei ya unga kurudi chini, wameweka kwa mifuko yao tayari. Ile pesa ingefanya petroli ishuke chini, tayari wamebeba. Ile pesa ingesaidia msasi, mtoto asikose kwenda shule, tayari wameitumia vibaya. Sasa tunauliza, Mkenya, utaendelea kuteseka mpaka lini? Katiba ya Kenya inakuruhusu kama mwananchi, inasema ushukani wa hali ya juu uko kwa mikono ya mwananchi. Mwananchi ndiye anapatia watu kibali kukalia kiti, na mwananchi ndiye anaweza kutimua. Na katiba inakuruhusu bila kutuma mtu yeyote kutumia mamlaka yako kuona ya kwamba Kenya imesimama. Na ndio nauliza, Kitale, mko tayari? Mko tayari? Mimi najua chakula inatoka Kitale, lakini sio kila mtu ako na shamba. Wengine wanafanya kazi kwa mwenye shamba. Soko yako ni duka, unaenda kununua chakula. Ile pesa unapata kila siku, utaweza kweli kununua unga ya shilingi 300? Utaweza kulisha watoto wako? Kwa hivyo Kitale ni food basket, lakini bado watu wako nini? Wako njaa. Lazima bei ya unga ishuke vile baba amesema. Na ndio ukasikia Juliani akiimba, niko njaa, siwezi karanga.